Kwa majina naitwa Joe Kariuki kutoka kampuni ya SBL. Sisi tunazalisha mbolea kiasili ile tunafanya mining hapa Kenya. Tumekuwa tukifanya hivyo for the last 2 years. And sana sana imekuwa based on silica. Silica ndio tumekuwa tukifanya hivyo. Na ningesema kwa nini tulianza kufanya silica? Because ya global warming. Global warming tumejua mambo ya mvua inyeshangi on time na saa zingine watu wapati mazao. So tukakuja na hii innovation yetu ya wakulima kuanza kutumia mbolea ile inaitwa silica booster. Silica booster vile inasaidia mambo ya maybe kama hakuna mvua. Ya drought resistant. Inasaidia mvua, inasaidia mmea kuendelea kunawili hata kama hakuna mvua. Mtu wote anaweza soma, naambia watu waingie, you know, on internet. Hii ni kitu tumekuwa tukifanya, tukifuatilia. Hii ni kitu tumesoma reports from nje, Brazil, US, they are doing the same thing. Na ni kitu watu watanishukuru in another 10 years because ndio kila mtu atakuwa akitumia. Na ninajua mtu akianza any innovation kuna kuanga na vita nyingi. Sasa na hii ni vita moja na tutaendelea kuonyeshana na tutaonyeshana ukweli wa maneno na tunaonyeshana ni nini kiliendelea na ni nini tumekuwa tukifanya. Tumekuwa tukiongea na KEBS, walituandikia barua ya kulicall the product. Ni kweli tutalicall the product, lakini tulicall the product tunataka wakuje tena wapime. Because hawezi kuwa ni kweli tunafuata sheria na lazima tufuate sheria na hii nchi yetu ina sheria. Isipokuwa watu wengine wafuati sheria. Tunajua wengine wamekataa kufuata sheria. Because hata si tumeenda kotini na watu wakafanya vitu, wakatufanyia vitu, wakatoa story kukuwa na sheria imetolewa na kotini. Na bado wameitoa. Lakini si tutafuata sheria. Tutarecall all the bags na tumeanza kurecall. But pia tunajiuliza, KEBS kwa nini hawajatoa results zile tuliwaambia watoe? Tunajiuliza. Hiyo ndio swali tunajiuliza na tunataka tu watuambie, na ningetaka watoe result za silica ile tuliambia wa main component. Ah, watu wote wamekataa, tunataka wazitoe ndio kila mwananchi ajue ukweli wa maneno. Hawezi kuwa unasema one side tumetoa traces ati hizo ndio zimeonekana na saa zile sisi tunawaambia hii ni silica booster, mnaenda kutupimia vitu zingine. Ni kama kusema saa hizi asali inaweza kuwa, haiwezi kuwa sukari. Si kuna tofauti ya asali na sukari. So huwezi kuturazamisha ati useme hii iko na hii na hii haina hiyo. So saa hizi tumefanya hizo test. Tumeona zimetokea, tutazitoa leo. Na tumeona silica ni 53.58. Ile iko kwa nini yetu. So wale watu walikuwa nasema tunachota mchanga, sijui watasema nini saa hizi. Because imeshapimwa. Na ninawaambia tu wananchi wowote yule yako nayo na yule amebakisha akuwe free kupeleka kwa any lab ile itaweza kupima, apime soil content, apime silica content, which is our main content. Kwa hiyo